Okay.
ملال هم ملال وقت يموك لما هي أنا وانا ملال ملال هذا وانا اختارك في الخبايا ورئيس زبيع مراني الادلو فوقو ترابارا فوقو مراني الماي مراني يفتيما نكتبك بيزا أكونا فإلك إسرائيز نكتبك تبتك إلى ليبا أكو أتفاق المهي تبتك إلى تولينا لبيزا كفتو أكونا بيزا فزاوة فزاوة فهيميو نيني نيوتا ميتياري كسبانا فمويا نسيسي فإنالي مليوناني مبتياري Every nation must take seriously
na security of his own people. Kwa hivyo ndio sisi tukasema hata wakati Barack Obama alichukua Marekani alisema askari jeshi wa Marekani atatolewa Afghanistan. Na hiyo ilifanyika. Ili tulete tulinde amani yetu. Mimi mwenyewe kabila langu kule Somalia, unajua kuna Hawiye, kuna Darod, lakini kabila langu linaitwa Digli Mefli. Yaani lazima tuongee na Somali ndio wataleta amani kwa njia. Hatuwezi kutumia nguvu, ni lazima tutumie akili. Jubilee wameheshimiwa na mafikira na maarifa. Ndio mtu anaitwa Marwa, Marwa anakuja hapa. Alafu anaanza kusema waliouawa juzi. Na tunashukuru kwamba kama na sekta alinusurika. Waliouawa pale ni Wakamba na Mijikenda. Alafu akasema ati ni jamii ya Jubilee ndio waliouawa. Huyu mtu kazi yake ni kuleta ugomvi kwa watu wetu wa pale. Ende nyumbani. Tumesema mambo ya kafyu Lamu, kafyu Tana River, kafyu Garissa ni njia moja ya kuleta wizi wa kura kutokana na Jubilee. Kama kuna Jubilee hapa.